Dorcas, nakwambia nikuwa hapa Jakarani. Ulie. Usilie. Gasago ameenda. Ameenda. Na nimesanga. Dorcas. Gasagwa. Ati 2 years. Ameanza kulia. Ati Gasago na teso. Kumbuka. Ida Odinga. Raila amesema mara 5 akaibiwa. Alikuwa analia kwa nyumba yake. Hakuna siku yenye Ida amekuja kwa kamera kulia. Kama ni machozi. Machozi ya Ida imezaja Kisumu. So Dorcas anatuambia ati anajua kulia. Ati bwana yake ananyang'anywa. Wani alizaga sana. Kana unachoma. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani?